Abantu wabutali mirembe. Mwingisi ya William Ruto. Kabla tijasema jambo, wacha nileta salamu kutoka Mumias East. Watu wabutali mmezipokea. Mimi na nyinyi mnajua kwamba kura ya 2022 ya urais, farazi ni ngapi? Kuna farazi moja, ingine mzee. Hata juzi ilikuwa na maneno ingine, saizi sasa imeenda hospitali kutibiwa. Juzi alikuwa na mkutano nyingine, alikuwa ametembea Kenya mzima akitaka kwamba awe endorsed. Akaenda mpaka kule mlimani. Na huko mlimani wale watu walikuja kwa function yake ya tarehe 10, walikuwa wajumbe, wale wamechaguliwa wajumbe waine peke yake. Sisi tunataka tumwambie kwenda kwa mlima sio shida, unaweza kwenda kwa mlima. Ile muhimu ni ile unatoka nayo kwa mlima. Ama namna gani? Yeye ametoka kwa mlima na kitu yoyote. Kama hawezi kutoka na kitu yoyote katika kwa mlima, ule atakuwa rais wa Kenya wa inji hii 2022 ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka kusema hivi, nataka kuomba ndugu yetu Musalia Mudavadi na ndugu yetu Wetangula kwamba unataka wakuje wafanye kazi na sisi. Ama namna gani? Na mheshimiwa Musalia Mudavadi na mheshimiwa Wetangula lazima wajue marafiki zake ni nani. Jana kuna chama imeundwa jana. Hiyo chama tunasikia imetokea kule ikiwa na waziri na mjumbe mwingine hapa Bungoma na wengine pale kutoka kule Kimilili. Na mimi nataka niwaambie hiyo chama imeundwa kupigana na mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ama namna gani? Sisi tunakaribisha mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa chama yetu ya UDA. Watu wa Abutali mmekubaliana na mimi?